kumshukuru mama yetu Mama Samia katika utekelezaji wa uwekezaji katika sekta hizi za mawasiliano. Sasa kama teknolojia za pepo na Mheshimiwa Rais anajaribu zaidi kuwekeza katika sekta hii. Tunashukuru sana. Kikubwa tuombe mashirikiano zaidi baina ya serikali zetu hizi. Na leo tukimbize zaidi ujenzi wa vijengo vya kuwekeza ambapo tayari ni kikubwa lini. Lakini tutazidi kuimarisha vijengo na teknolojia tuweze kusaidia kupata huduma iliyo bora kwa wananchi na katika jamii zao. Mawasiliano ndio kila kitu mheshimiwa. Ile ile integration ya mawasiliano ikipatikana vizuri ndio ile trend ya uchumi wa nchi nayo ina inakuwa moja kwa moja. Sera hii tunabudi kuwapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini tunajua kwamba jukumu ni kubwa lakini wanakwenda nalo vizuri. Lakini tunao wadau wengine kwenye utendaji wetu wa kazi kila siku. Wao tunashirikiana nao na kufanya nao kazi kwa karibu sana. Kwanza ni BOT, Benki Kuu ya Tanzania. Tunapoona Tigo Pesa, Voda Pesa, actually mtoa huduma huyo anakuwa na leseni tatu. Leseni mbili za miundombinu na za mifumo tunatoa huyo. Lakini leseni ile inayohusiana na pesa, mobile money, ile leseni inatolewa na Benki Kuu ya Tanzania na inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania.